ndau tena ndugu zangu. Saizi nataka tuangalie namna ya kuinstall Adobe Photoshop 7.0. Adobe Photoshop 7.0 wengi wanashindwa kuinstall. Kwa hiyo leo nitaelekeza namna ya kuinstall ili kuepuka na tatizo kama hilo. Kama ulikuwa unaona sumbuliwa na tatizo hilo, basi sogea karibu ili upate kujua leo. Kama kawaida nitaingia kwenye nani langu. Kwanza unatakiwa idownload, kama hauna utaidownload kwenye website yetu inaonekana chini hapo, inaitwa www.hometechnology.com. Utaingia sehemu ya software au Adobe. Baada ya hapo utaangalia Adobe Photoshop 7.1 free download, utaidownload hapo, kisha utafuata hatua ambazo nazozifuata mimi. Ina MB kama 200 hivi, ni kubwa. Kama kawaida nitaingia kwenye faili langu la document hizi ambayo nimeiweka mimi software yangu. Nitaifungua hii. Nitakapoifungua nitaingia hapa. Nitaingia Adobe. Nitakapokuja Adobe hapa, nitaingia Adobe Photoshop hii hapa 7. Nikishaingia Adobe Photoshop 7 nitakuta hapa tayari imeshaingia hii hapa. Hii unafungua kwa njia ya WinRAR file. Kwa hiyo WinRAR nani WinRAR program ndio utakuwa kwa unaifungulia. Nadhani tumeshaangalia tutorial ambayo jinsi ya kuinstall WinRAR. Kuna baadhi ya program au software huwezi kuziinstall hivi hivi bila kutumia WinRAR file. Kwa hiyo yenyewe ikiwa na WinRAR file lazima ufungulie kwa WinRAR file, au ikiwa kama na zip file unaweza kufungulia pia kwa WinRAR file. Kwa hiyo hapo tutaingia hapa, nita right click, nitafungua kwa WinRAR hii hapa. Nitakafungua kwa WinRAR hapa. Nitakuja hapa Adobe Photoshop. Nitakapokuja Adobe Photoshop, nadhani huyo umeiona. Umeiona zimekuja nyingi nyingi hapa. Nitakuja, kuna setup hii hapa nimeshaipata. Hapo nachanganya ni setup. Setup nimeshaipata tayari hii hapa. Ni Excel yenye tumeshaipata, tumeipata. Sasa hapa naangalia funguo. Funguo ni hii hapa ambayo tayari ndio key nitakazo kuwa nimezinani. Pia nitaziweka key hizi hapa. Kwa hiyo key nadhani umeziona. Adobe Photoshop 7 ni hii hapa key yake. Hii hapa. Kwa nitaichukua hii hapa hii. Ndio nitakaichukua mimi. Hapa nitakachokifanya nitaicopy. Nitacopy hivi. Kisha nitakata. Nikishakata nitakuja kwenye Excel hapa, kwenye nani hii hapa setup. Setup ni hii hapa nimeshaipata. Nita double click tu mara nyingi hapo itakuwa inakuja. Kwa hiyo ikishamaliza hapa itakuomba uinstall hapa. Hii hapa imeshakuomba uinstall. Kwa hiyo unapiga yes. Nadhani kwenye kuinstall tunafahamu. Hii hapa imeshakuja ingia hapa ndio hii. Nadhani unaiona Adobe Photoshop 7.0. Tunaisubiria hapo, hiyo inakuja. Tutapiga next. Tutapiga okay. Utapiga tena next. Hapa ni language ulichagua ni English kama nini unachagua wewe. Kwa mimi ni English, tutapiga next. Nita accept condition zote. Hapa unajaza tani zako, taarifa zako. Kama unajaza labda title unaandika hapa, unakuja hapa nani first name unaandika jina lako, na second unaandika jina lako, kufia unaandika last family sijui unaandika hapa kwenye nani hapa second name hapa. Hapo utaandika tu kwa herufi, kwa hiyo herufi moja tu. Pia utaandika company yako hapa, ambao kama hauna company utaandika jina lako tu. Pia utaandika, utaweka hiyo serial namba ambayo nilikuwa nimeikopi. Nitakapenda nitaingiza tu hivi, nitaingiza hivi, hiyo imeingia kote. Alafu nitapiga next. Nikishapiga next nitapiga tena yes. Nikishapiga yes nitapiga tena yes hapa. Nitapiga tena yes. Nitapiga tena yes. Kwa hiyo ina install hapo. Kwa hiyo kama kompyuta yako haina ya haina faili la nani la zip uja nani WinRAR, ingia download hiyo WinRAR,
kisha uinstall, alafu ndo ufungule baadhi ya programu, lazima ufungule WinLAN, hazifunguli vivi. Kwa hiyo hapa naendelea kuinstall hiyo, naendelea kuinstall hizi pia nitaziweka YouTube, pia nitaziweka. Huwa na kawaida naweka YouTube pale kizi mbalimbali, serial key na mbalimbali, naziweka pale za program mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe unaona una program mfano umeua free alafu hauna key zake, ingia home na ingia technological skills, subscribe hiyo channel, kisha pekua utakuta keys mbalimbali za program mbalimbali zipo hapo nimewaekea. Nasubiria imalize. Subiri imalize hapo, ndani inakaribia mwishoni. Lakini hakikisha kompyuta yako ina graphic driver. Graphic driver iwepo, kama iko outdated basi update. Bila graphic driver huwezi ukainstall Adobe Photoshop ya aina yoyote ile. Adobe Photoshop inategemea na nani yako pia, na graphic, lazima kuwe na graphic kwa sababu ni mambo ya design. Baada hapo nita finish. Isha niambia pale thank you. Hii hapa ina shida na close tu hapa. Kwa hapo tayari. Nadhani nimeangalia namna hapa. Nimekuja setup hii hapa, funguo hii hapa. Kwa hiyo unachukua unaangalia setup. Ndio unayotoa utakuwa na nini. Asanteni kwa kunisikiza. Hapa nitakuwa nimekata tu.